Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Othman Masoud Othman amesema bado uwiano uliopo haujakidhi matakwa ya Wazanzibari katika kuwachagua viongozi wa muungano, jambo ambalo linahitaji kufanyiwa marekebisho. Huyu hawezi kuwatumikia kwa sababu hamkumchagua, hamuwezi kumuondoa. Mheshimiwa Makamu ameyasema hayo huko katika uwanja wa Gombani ya Kale alipokuwa akizungumza na wananchi na wakereketo wa chama cha ACT Wazalendo wilaya Chake Chake katika mwendelezo wa ziara zake kisiwani Pemba. Zanzibar haina sauti ya kumchagua kiongozi huyu ambaye tumemkabidhi ujana dume wetu, tumemkabidhi udola wetu. Unapokuwa huna kauli ya kumchagua kiongozi anaendesha mamlaka yako, huo si muungano. Tunasema kwa kinywa kipana, wengine usema punguzeni kidogo. Tupunguze wapi? Na huu ndio ukweli. Kama hatujasema haya, tutakuwa tunasema nusu ukweli. Hakuna nusu ukweli, nusu ukweli ni uongo kamili. Hao baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo kabla ya kuzungumza kwa makamo walipata nafasi ya kusalimia katika mkutano huo, nao walikuwa na haya kusema. Kitaka chenu kinabaki kuwa chenu, chetu chenu. Basi tukasema kama hamtaki hivyo, tugawane basi kwa asilimia 60-40. 60 chukueni nyinyi, 40 tupeni sisi. Wallahi na hilo wakalikataa. Chake Chake wana Chake Chake wanalilia sana na suala la fidia. Kwa mfano, tuliambiwa kutajengwa, hizo hadithi za kujengwa uwanja wa ndege wa Karume ni hadithi za muda mrefu. Lakini kilichoko pale miaka 4 iliyopita nyuma, wananchi walisitishwa kujenga, walisitishwa kulima na walisitishwa kufanya kila kitu miaka 4 ya nyuma. Leo wanaambiwa kwamba tathmini itaanza kufanya. Naye mwenyekiti wa vijana wa ACT Wazalendo Zanzibar Khadija Anwar akaitaka serikali ya mapinduzi Zanzibar kuondoa upendeleo wakati wa kuajiri kwa vijana wa Zanzibar. Mpango wa ajira 7,000 zitatolewa ajira za vikosi hapa. Tunamwambia wazi wazi Dr. Mwinyi asije akajaribu kuivunja katiba kwa kutupa ajira za kutubagua. Waunguja wapate ajira kwa upande wa Unguja kwa mpango wa mikoa yao. Na Wapemba tupate ajira.